Customer, customer. Changamkie ni Cladi hapa, sister. Bea chali yako Cladi hapa. Bei poa sister jo. Ah bro. Cladi hapa bei poa. Come, come, come check to go. Rada. Come, come. Bei poa, bei poa. Ah koti ndio hii hapa. Koti ndio hii hapa. Hapa mimi kupiga koti. Wewe na James Rengo. Hapa tu, hapa tu. Sasa tuanze kuongea bei sasa. Ah sawa. Na kuja tu pants baba. Ah, hapana. Mimi niko na chwani. Ati chwani? 50 bro. Cheza chini bro, cheza chini. Mimi niko na shida nyingi ndugu. Nimetoka mbali, nimetoka na nyuki. Mguu sasa inaenda Kayole bado. Cheza chini, cheza chini. Hapana, hapana. Hata imepanda. Sijakula supper, lunch sijakula, na bado naenda kula. Kula. Uko na bahati hata mtu wangu ajua japungua. Ningekupea 30 bro. Cheza chini bro. Sika, niko na chwani. Tuulie kazi vizuri. Mimi nini bro? Fanya aje? Pode tu fiz de lá, já te levei até lá. Pode tu fiz. Pura. Acho que Chuani. Ah, tira aqui, não. Bate um gueto aqui, um gueto aqui. Filha. Gueto aqui. Take it bro, acha isso, come to bonge, nini. Come to bonge. Chico, chico kuti, kangare nayo. Na Chuani? Leta do. Tuna kambe lakini kitumbo kuzia. Out of the bed. Sijali pia utapata customer mwingine. Taniletea wateja bro. Uta regret. Uko na change ya taa? Ya. Uko na 91? 91? Eh. Leta nikuangalilie. Lakini bro, sisi uko na chwani? Niko nayo lakini siko hapo. Ya, tangu angalilie change. Bro. Ehe. Umeka hapa bro. Kwa umeka hapa bro. Kuna doko hizi chati. Eh. Tu ni mbaya? Uacha. Sinaweza enda nayo rali ya bibi yake. Leo kipiga. Ah, tuna. Ah, eh, una.